imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima. Na wagonjwa vitandani ili wapate uzima. Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yame ona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabi Mola takuwezi pepo iwe mashukio. Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukudufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukudufu kufanya mema zidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, niko kwenye kijiji cha La Mwajoha. Kijiji kama hichi kusema la kweli ni kijiji kinachosikitisha na kijiji kinachohuzunisha. Mimi mwenyewe ni mara yangu ya kwanza kufika katika hichi kijiji, lakini sikitiko limenijaa kwenye kifua changu na moyo wangu kwa hali niliyowaona watoto hawa ninaowaona mbele yangu, na kwa hali niliyowaona wana kijiji wanaoishi kwenye kijiji hichi, na kwa hali niliyoona kwa kijiji chenyewe namna kilivyo. Sitaki kueleza mingi, ustadhi na imamu wa sehemu hii atajieleza mwenyewe na kueleza kijiji chao kwa changamoto nazozipata kwa kuwa hapa ni kwao. Kwa ajili hiyo mimi kwa kusikitika sana na kwa kupata habari zao na leo kuja kuwatembelea katika mwezi mtukufu Ramadhani, mimi nimewaletea chakula wana kijiji wa hapa, chakula ambacho kwamba hichi kitakuwa ni cha familia takriban 80 mpaka 100. Chakula kama hichi chatoka kwa ndugu zetu wapenda kheri ambao kwamba wajiita ni Yasafi Pwani Foundation. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zao siku ya kiyama. Isitoshe vile vile nimeleta tende ile pale mnaoiona. Tende ambazo kwamba nyuma tumeanza kwenye kugawanya katika misikiti kuwapatia watu wa msikitini. Lakini na vile vile nimekuja kuwafikishia wana kijiji tende kama hizi. Habari niloipata ni kwamba kuna watu washangaa hawajui ni nini hii. Ni mwanzo leo kuona tende. Leo ni mwanzo watu kuona tende. Bali sitoshe kwenye kuona tende, hata mimi pia leo nimewaletea carton za maji hizi hapa, carton 125 ambao kwamba zatoka kwa ndugu yetu Sheikh wetu Sheikh Yahya Al-Sharji. Mungu ambariki sana na Mwenyezi Mungu amjazi kila laheri na Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake siku ya kiyama. Tende zile ni za kutoka kwa ndugu yetu Amir Malik aliyoko UK, na yeye Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amweke yeye mambo yake katika mizani hasanati zake siku ya kiyama. Kiuhakika wao wenyewe wasema mineral water, pia kuna watu ni mwanzo kuona chupa za maji. Sehemu hiyo ni sehemu gani ukifikiria kwenye akili na iko vipi? Langu ninalosema na sasa nawaambia tena ni kwamba tutakuwa masuuli ikiwa hatutosimama na ndugu zetu.
Watu wana dhiki na watu wana shida. Nimeamua mimi kwenye kuwaletea chakula na nimeamua mimi kuwaletea na tende. Nimeamua na mimi kwenye kuwaletea maji ili wapate umakinifu kwenye kufungua mwadhini kwao na kwenye kufuturu futari zao. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zetu mliofanya khairi kama hii, na Mwenyezi Mungu atawalipa kila laheri. Hapa namkaribisha imamu na shekhe wa sehemu ya huku azungumze naye mawili matatu. Karibu sana. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujaalia tunu hii kutoka kwa wahisani ambao Mwenyezi Mungu amewajaalia kufika kwetu wakiwa wamesikia kilio kutoka kwetu na wakaamua kwamba watuletee zawadi hizi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hakika sisi wakaaji wa sehemu hii la Mwajoha tuko katika hali ya dhiki na matatizo mbalimbali. Na hata hiki chakula ambacho tumeletewa ni mara ya mwanzo kuona kitu kama hiki. Na sisi katika maisha yetu yote tunaoishi huku tukijua kwamba kuna wenzetu Waislamu huko mbele na hatujapata kuona kitu kama hiki. Kwa hivyo tunatoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kujaalia wahisani kama hawa ambao kwamba wametutembelea na chakula kama hiki. Na kwa hakika sisi shida tulizonazo ni nyingi sana. Hata maji huku kwetu ni matatizo. Tunakunywa maji ya kisima na visima vyetu vimekauka, havitoi maji. Ndio hata hivi tukiona kwamba wahisani hao wametumana maji pia yameletwa, tunatoa shukrani kubwa sana. Na kadhalika tukiwasisitiza kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu awatilie hamu kwa chochote kile ambacho kwamba mnaweza kutuletea zaidi, mutuletee. Maana hali zetu ni kama mnavyoona, sisi wenyewe afya zetu na hata hali zetu katika mtaa unavyoonesha ni kwamba ni mahali ambapo kumelemewa na ukame mkubwa sana. Kwa hivyo tunawashukuru wale wahisani ambao kwamba wamejaliwa kuleta hiki chakula hiki, na isiwe ni mwisho tu, kwa sababu sisi katika maisha yetu ni wahitaji, na nyinyi mjue kwamba mna wenzenu ambao tunaishi katika sehemu kama hizi. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa niaba ya wanakijiji, mimi ninatoa shukrani kubwa sana, na nikiwaombeeni zaidi kwa Mwenyezi Mungu awabariki wahisani wote na wale wote ambao wameshiriki, Mwenyezi Mungu akawape wepesi katika uchumi na pia hali ya kiafya ikaweze kuwa nzuri kwao, na ili kwamba tukaweze kufanikiwa pamoja katika maisha yetu haya hapa duniani na kesho akhera. Amina rabbil alamin. Shukran. Afwan, jazakallahu khair. Ni shukrani kutoka kwa ustadhi. Umeasikia kwa namna alivyozungumza na kwa hali ya kusikitisha. Wasema kwa kuona maji kwao wameona sijui ni kitu gani. Tulipoingia alinipaka ule akanambia kwa kuona maji ni kana kwamba tumewaletea dhahabu. Sasa ikiwa maji ni sampuli hiyo, na tende na chakula, tende ile pale na maji yale pale na vyakula hivi, kumeandikwa majina vitagawanywa kutoka mana na kila family. Kila family itaweza kupata vitu kama hivi. Wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oboni mwenye imani kwa hili amesimama kusaidi masikini wajane na mayatima na wagonjwa vitandani ili wapate uzima na wagonjwa vitandani ili wapate uzima. Jukumu ni jambo zito kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Nzuri
yako kazi ambao uifanyayo, macho yame ona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabi Mola takuwezi pepo iwe mashukio. Nikija na marufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa kwa yote alesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yame ona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabi Mola takuwezi pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko huruma wa waonea, waliona matatizo bio wa watatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto peponi utenda ngia. Nikijana mwenye moyo wakufanya khairati.